Mbeya City 1, Simba 1. Hii inakuwa sare ya 4 kwa Simba msimu huu na sare ya 2 katika michezo yake nje ya dimba la Benjamin Mkapa, wakati huo wakiwa na kipigo kimoja walichokipata katika dimba la Azam Complex Chamazi na klabu ya Azam FC. Hivyo katika michezo mitano ya mwisho ambayo Simba imecheza akiwa kama mgeni, ameshinda mchezo mmoja pekee dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo pia ulifanyika dimba la Benjamin Mkapa. Licha ya kuwa Simba alikuwa ugenini kikanuni, hivyo kwa mantiki hiyo Simba imepata alama 6 pekee katika michezo mitano ya mwisho ya ugenini na kuangusha alama 9. Sasa je, kiufundi nini kinapelekea Simba kutokuwa na makali? Je, wapi ambapo Juma Mgunda anakwama na nini hasa kifanyike? Ili kujua haya yote, naomba uungane na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili usipitwe na uchambuzi huu. Mbali na hivyo, kama bado huja subscribe, ningeomba sana ufanye hivyo, kwani utapitwa na muendelezo wa mambo haya ya kiufundi. Wapi tatizo la Simba linapoanzia? Tatizo la Simba linaanzia hapa kwenye mstari wa kwanza wa eneo la ushambuliaji, kwani kupitia takwimu za michezo mitano ya mwisho, Simba inaonekana kutokuwa na matumizi mazuri ya nafasi wanazopata, kwani katika michezo mitano iliyopita Simba imefika langoni mwa timu pinzani mara kadhaa kwa kupitia maeneo ya pembeni pamoja na eneo la kati na kufanikiwa kupiga jumla ya mashuti 54, ambapo katika hayo 54 ni mashuti 26 pekee yaliyolenga lango, sawa na 48% ya kulenga lango kwa kila shuti, na mashuti 28 kwenda nje ya lango, sawa na 51.8% ya kulenga nje ya lango kwa kila shuti. Hivyo hii pekee inatosha kukuonyesha kuwa Simba eneo la mwisho lina shida, kwani katika mashuti 54 ambayo Simba wamepiga ni mashuti 8 pekee yaliyozalisha mabao, kwani wamefunga mabao 8 pekee katika michezo mitano. Hivyo hii ni sawa na kusema Simba ina 14.8% ya kufunga bao kwa kila shuti moja linalopigwa, ukiwa ni wastani mbovu zaidi kwa misimu ya hivi karibuni. Kuna sababu nyingi zinazopelekea ufanisi kupungua, lakini miongoni mwa sababu tulizoona ni kwamba Simba haijaweza kuwa na safu ya ushambuliaji inayotambulika ambayo inaweza kuaminika kwenye mechi nyingi mfululizo. Kwa mfano, katika michezo mitano iliyopita safu ya ushambuliaji imekuwa ikibadilika kama ifuatavyo. Dhidi ya Mbeya City iliaminika safu ya ushambuliaji ya John Boko, Moses Firi, Augustine Okra na Chama. Hivyo hivyo kwa Ruvu Shooting ambao kulikuwa na Boko, Firi, Okra na Chama. Dhidi ya Namungo ni Kibu Dennis, Pape Osman Sako, Moses Firi na Okra. Na dhidi ya Ihefu safu ya ushambuliaji ilikuwa Sako, Augustine Okra, Habib Kiombo na Firi. Na dhidi ya Singida Big Stars safu ya ushambuliaji iliyoanza ni Sako, Kibu na Moses Firi. Hivyo kubadilika badilika kwa safu ya ushambuliaji kunaifanya Simba kutopata maelewano bora wanapofika eneo la mwisho, na kupelekea kukosa umakini au mechi kumalizwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Jambo la pili ambalo kiufundi linaigharimu Simba basi ni pamoja na Mgunda kuijenga timu yake kushambulia zaidi pembeni. Hapa inabidi uwe makini ili tuelewane. Simba ikiwa inajenga shambulizi, mabeki wawili wa kati ambao ni Henock na Onyango hutanua, ambapo Onyango husogea pembeni zaidi karibu na mlinzi wake wa kushoto, na Henock hufanya hivyo pia upande wa kulia na kuifanya Simba kujaa zaidi pembeni na kuacha wachezaji wawili au mmoja waliosimama katikati ya mstari. Pindi mpira umevuka kutoka eneo la Simba kuingia nusu ya eneo la mpinzani, Simba inakuwa na wachezaji 6 wanaokuwa wanashambulia, lakini katika wachezaji 6, 4 wanakuwa maeneo ya pembeni, huku katikati kukiwa na wachezaji wawili pekee katika mstari wa kwanza wa juu. Huku mstari wa pili utamkuta Muzamiru na Sadio Kanute, ambao pia hukaa karibu na viungo wa shambuliaji wao, na kuifanya Simba kuzidi kutawala maeneo ya pembeni, hasa upande wa kulia. Mara nyingi timu ikiwa inashambulia pembeni inatumia zaidi cross ili mpira uweze kufika eneo la kati. Na ndio maana Simba imepiga cross 102 mpaka sasa, na Mohamed Hussein ambaye hucheza upande wa kulia kuwa na pasi 4 za mabao sawa na Chama. Ila hii mbinu kwa Simba ambayo haina wachezaji wazuri watakaoweza kutumia mipira ya hewani inaweza isiwe na faida sana. Na ndio maana Simba ina ufanisi mdogo wa kutumia nafasi za kufunga. Lakini pia kutumia maeneo ya pembeni kuunda shambulizi hasa kutokea chini kutaifanya Simba kuacha eneo la kati wazi, na mabeki kukaa mbali na viungo wake kutaifanya Simba ishambuliwe kirahisi. Kwani kupitia takwimu Simba imepigiwa mashuti 21 langoni kwake, na katika hayo 8 yamelenga lango, sawa na kupiga shuti 1.6 kwa kila mchezo,
huku 13 yakienda nje. Pia Simba imeonekana kukaribisha mashambulizi kupitia eneo la kati zaidi kuliko maeneo ya pembeni na kufanya kiungo cha Simba kionekane dhaifu licha ya kwamba ni kiungo imara. Sasa basi, ili Simba iweze kutatua tatizo hilo, benchi la ufundi chini ya Juma Mgunda linapaswa kubadili namna ya kushambulia. Na Simba ijikite zaidi kushambulia maeneo yote, katikati pamoja na maeneo ya pembeni. Na hili linawezekana iwapo Juma Mgunda atawatumia vyema Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Kuna wakati wanapaswa kuingia ndani ili kuungana na viungo pindi wanapopoteza mpira. Pia viungo wakati wakae eneo la kati pindi mpira upo maeneo ya pembeni ili kutoa nafasi kama itatokea mpira umerudi eneo la kati. Hii itasaidia sana kuzifanya timu pinzani kukosa namna ya kuifungua safu ya ulinzi ya Simba. Pia timu inapaswa kuwa na safu ya ushambuliaji inayoeleweka itakayoanza katika michezo mfululizo. Lakini pia Simba itafute mshambuliaji wa kati. Kama una maoni tofauti, naomba niandikie hapo chini. Mbali na hivyo usiache kusubscribe. Asante.